katika mambo ya nyakati. No, mambo ya Walawi, sio mambo ya nyakati. Mambo ya Walawi. Na mambo anataka kufundisha hapo uelewe. Mambo ya Walawi, mlango wa tano. Pale kwenye kuandika. Mepata. Mambo ya Walawi kwa mbele ya Kutoka. Mepata. Walawi ngapi? Ngapi? Tano, kuanzia hapo moja. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Na mtu awaye yote akifanya dhambi, kwa kuwa amesikia sauti yenye kuapisha, naye akawa ni shahidi kwamba aliona au kujua, asipolifunua neno lile, ndipo atapochukua uovu wake mwenyewe. Hapo Bwana asifiwe sana. Hili jambo ni jambo lililo zito sana kwa kizazi hadi kizazi. Kama mganga aliletwa kwenu Mwadeka bana, na mlikuwa tu hamuelewi, lakini mlielewa. Mganga alikuja kwenu, ukata kabonya sehemu yenyewe, na pengine baba yako kwa siku chache ile baba yako akakufa, ama kwa siku chache mama yako akakufa, ama kwa siku chache mtu mwingine katika hiyo familia akakufa. Bwana asifiwe sana. Sasa mambo yaliyofanyika pale, watu vile huwa sahihi huwa wanadanganyana. Utasikia, nasikia fulani kaona pine ndio afa, kwa sababu mna demo mkwali. Haleluya. Ama sana sana itaambia mruna nde. Lakini sasa Biblia sana kwamba kuna mambo yaliyofanyika katika ile area. Maana nasema kwamba hebu nisome kidogo. Sema, na mtu awaye yote akifanya dhambi kwa kuwa amesikia sauti yenye kuapisha, naye akawa ni shahidi kwamba aliona ama kujua, alisipolifunua jambo hili, ile shida itakuwa kwake. Haleluya. Sasa mambo yaliyofanyika, pengine baba yako alienda kwa mganga, akaenda akapigiwa mburuga, na alipopigiwa mburuga akakuja akafunga boma kwamba shangazi yake ndio anamroga. Lakini kitu cha kwanza nataka nikwambie, siri ambayo iko kwa hao waganga na hao wachawi, ukaacha owe mbili kwa kufunya sadaka, mwa munusia owe mbili ukulo. Unanielewa? Ndio. Sasa nasikia mama kiri, ukienda sasa kwa mganga, na mganga atakwambia mimi ndio ninakuroga. Sasa mganga utasikizana vipi? Niko kuna mmeja ya apostle. Sasa yule apostle leo hana sadaka ya kujenga madhabahu. Unataka unielewe vizuri. Oho, na kukona mafungo. Unaniona? Oho, kukona ki? Na mafungo. Na oho, na ukwenda kwa mganga. Sasa wewe, ile kitu anapumbasaka nacho watu, wewe ndio atakuroga. Lakini kwa sababu roho yako tayari umeingiza kwamba mimi ndio nakuroga. Ndiyo. Sasa yule mganga atakufinyia pale pale, maana wewe ndio uko na pesa. Na wewe ndio uko na kuku. Na kuku itachinjwa hata haitachinjwa. Yebu mbuyo kitu. Ino shumwezi. Na shia danganyo na majani ya kama pera, kakakakaka na koso lukwe bani. Kunyo. Usiye unyo na humo nukunyo. Sasa, mume uge. Umeunganishwa na system.
ya damu. Unanipata? Sasa wewe na mganga mmekuwa system yani mwaoana. Sasa na wewe ndio umejenga madhabahu ya damu. Hii damu itakufuata. Hataishi kukufuata kwa dago la nini na kuro. Maana utarudi. Ukishafanya ukimaliza wiki moja, wiki mbili, utaaniko maana ile damu itaanza kuli kwa mchanga. Na ikishaanza kulia kwa mchanga, unachoele ukishaondoka. Ukimaliza siku mbili tatu. Uma na kutu mekiriga, ingu kia mekiriga. Na neche ni kumbuloki. Sasa ile kuku ndio itazungumziwa maneno na kuchapwa viboko na kupigwa na nini na nini izungumzio usiendea ndukundi. Ode chaganya. Asiende mahali pengine akujage tu ha? Na unachua tayari umeshaweka connection na mganga. Atakwambia haja atichoma. Ni apostoli, unchegenya, umba fana bado, kwa chukubai wakugenya. Umudu kaka kusebonya lima, haraka, ukubula ndu. Kwa wazi kila bado. Haya tikona na lebo, umu nikabona, nyumbeni, nyumbaba konya kukukukukukuku, hee, umu wakurie. Hee, kwa chanaki. Hai, kule nzira nchenaki, kuna nguku ya, ya chiru. Hai. Umbi kwa manya nguku ya chivu wadi mana na hivi? Umbi wadi mana na nguku ya nyekundu. Taa. Hebu. Ato. Lekatubalishe na hapwe kwa nya. Yes. Ndiyo utafanyo na yo mazagaza? Mazagaza. Sasa wewe, ukifanyo pale unafikiri mimi ndiyo unanipendua. Lakini ono kwa lea pendua ukundu. Unajipendua. Maana pale wewe ndio ulifanya nini? Wewe ndio umejenga madhabahu. Nataka niwaelezee muelewe hao watu vile wanatesaga watu. Bwana asifiwe sana. Amen. Sasa wewe ndio umejipeleka mwenyewe na wewe ndio umejiroga mwenyewe. Hakuna mganga yeyote atakayeweza kwenda kuroga mtu mwingine kabla wewe hajakuroga. Mchawi. Ukaenda kwa mganga wala waganga wenyewe wachawi. Kwa wana mselewa. Ha? Mepato mama mwashikari. Wale watu kisha ya kwa chiencha kumo ni mboga ya angia. Sasa. Nagu sikuni kwa nandia hawa watu mwajanja. Babi kaa klambo chimichi maraga ubo sakitu. Chalenda north, east. Compass. Hey. Compass. Nabidunga chupenu. Wapa, wanaweka hivi msalaba north, east, west. Sasa chadaya dahu nada mara ukasimamisha wakasimamisha na pi kawana wachasimamisha north wadedanya nacho kwamba bantu kuichia bana ngere ni mtu opepeta bana bana viso kuwado nisaka vichi. Nala kupiga hata hile nini ufocha na moruchu kabishi loyo na osikabisa. Lede malawo. Na usipotu wandu. Mkosoga nduwa ngea nimbini wa wabe kumizika. Uda mutasi gara ketu. Na kakutuko kwa sikila. Hodi! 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 Kwa hodi! Mzee anajua misha tetemesha. Hata hana haraka. Natoka tu pole pole. Nima dama. Kwa cha hata yungu kufiri na shingi manga na yungu kundi nisa. Hata hakuna kitu kubwa. Mzea watu wanarudia na chukua tu yungu. Ya, mababa, lekero. Hai basi mao. Hai basi, buka yungu. Buka ni otu. Sanjo basi. Neka mwana kendo niyo. Asa kule kukuzubarisha, tarudia chukwezi le, hile kuku,
akuje naye kwa kuzungusha namna kupiga naye kwa mgongo ka hana afungua madivaka mwana oi kidi osho wewe basi era tawo msendefu matano mwangia hodi hodi mama baniki mlungo wapi kwa machanja yote na mafuru mafuru kangu wa wa ai nguku mao itangu kwa pomoni tabado ashungu swara ga basi mao neka mwana maliwa ai huyo onga basi ai basi mao dakika hiyo tukuja huku karibu mtongo hiyo nao bonya na kimacho yake papata papata laini sasa wewe unajipeleka mwenyewe na bila nasema kwamba mambo uliyoyaona na ulikaona iliyo inayo ilikuwa ikiapishwa usipotambua hiyo mambo kwamba kuna kitu ilifanywa kwetu hiyo kitu itakuwa kikumaliza. Nalikuwa unakuta watu wanavunja madhabahu, wanaenda wanavunja, hata wengine si hata hawajui kuvunja, wanavunja kabisa. Lakini kuna neno hili ambalo watu waliona na kitu waliapishwa. Usiposema, maana siku hizi watu wanateseka, wanajifanya nini? Wanasema tu wakati wa neema. Wa neema namulizika vichwa. Na hakuna siku mtu alikuja akasema jamani wanani kirie nani kirie le vapo vongo vapeke kusibebi kilo gea. Hawajasema kama nada mwingine wakia mishakati wando wakalilo mtu mwomba saa kinambo raisi tu wei kilo uno hei hai oke kitu pesa kwa kutu pesa za mtu kumwako katipata kwa mwisho kwa mtu kune kirose hei akapewa kakichiti kadogo na mne kaenda mzini kogo nye uwa kindoni ayi honye na kukumbacha yi na kukoroka ha? Bada siku chache mzee amekuwa haya mwingine akakuja haya oo unajua ya kwa na mekufa ya umu mzu na mmeo unu munu hawe kumeri sasa hee mara yule mtu mwenye amekuja akakuja akasema angalia hai ng'ombe hii mwakida huyu mwasamu saba huyu basikili heimbishi tanyani ambi bwaguranya sasa hai mamanya hei mbenge niwe kwekichana mwosia hei mbenge niwe zami yerzibait itirua alafu aha tunafunga boma kabisa. Kuna msalungu cha mtisha tisha. Wa? Mwana suisa. Mlebele ngombe lukano. Chimba. Haa uke mama hae fiyeni. Uli otengeneza mzi kabisa. Kuna msalungu cha msugusa. Naifungusha hapo. Mwambe hii. Lakini ahadi ya ruma. Mwine kaina kindo. Na basikili. Nelifu idara. He? Alisweza. Metaka mwafundishe mambo mwelewe. Awa watu vili wanatesa watu. Hai. Mio mimi nandega watu. Muganga. Ni wale wale. Ni wacha. Wacha. Haya. Tamwa haya. Wafika wakati wafunya kindu. Wafunga misi. Kila mdu ufunye nguvu. Mana kewe kazi mbana chakonya. Mwoswaba nguwe na ima wafunye nguvu. Wazi giri ya kakindu. Kachiru. Kavi kanya.
kani kwa chini. Haya mkwa mzi wapangwa na bana baki. Bana kama mtoto saba vile. Haya. Haya mani haya shuka zero mbala kukenda kukoro mkanda kukoro. Sasa ni kazi. Wapo mani mpaka mwocho. Ujalo mbele uchwa mawocho. Sasa. Kuna kitu kazi rahisi hivyo. Ai kafanya ikafika katendilo akabuka boss niki kabonya malango ambayo mkamelia wasaba ndina kindo lake na mafungu yake eh aroma kocheda na bana chimbilo yake dunia ni mbeni ahau amnyango sikifunga kindo musi mimi naambia nyinyi watu wanajitesa wewe. Sasa wachele na mikojo ichemke sasa. Ndio leo kandi nimepe. Na hapo ndo andukanyika kwa kitu kama kura vile. Yaani kuko na moto. Tunajua nini mikwanza mikojo yenyewe inachemkaga kama nini spirit. Ilipoanza kuchemka tu ni change. Eh? Sema mama kwa nini? Weke kanga, rede kanwangu bashome. Kazi ya telari. Kwanza chekonyeka. Tangu kwa mshia ba vizuwezu ya wefungile mwereka vika haa hakuna cha kufas nini blouse hakuna attraction na mwukwale ya wenda adumuwa uwe niko na hiche maa niko kufale na fiti yegi dogo dagasha na gaibe dogo dambi maa niko sewe ni kwashi hai haa unataka nini? Leo tena na mzee wa hiyo, mtunamio wa hiyo kwa mzee leo ndio analo hiyo kwa. Ndugu kirilo, niko anoka sokwa anoka sokwa. Kama ngale hivi kama Google. Hadi mimi tama kwa kwa nyo huduma hai huduma kwa ndugu. Kwa leo kuna watu. Hai. Kama shamala huko tukaenda. Kwake kwanza. Kazungumza, ai kama ni bwana hiyo. Kama ni bwana hiyo. Ana sinda tama shimba bwana hata na leo bado nungu wa mjira hii. Pale kaka simba ndugu. Lakini kama ni upa na hora mala kundi kuna kazi mbaya. Kuna kitu kilifanyika. Hai ndugu. Ushaka kama ndugu kama meaningful. Marombi ulo ndugu ndera maombi ina shida. Lakini maagano yaliyofanyika na kuna yule mzee akufanya na kufanya chochote. Yeye mwenyewe ndo anaharibu boma ya mama yake. Bana ni shabe sinda atangu borani ni biku da kuli. Iye kaichi. Tamu kumitesi ya bada hai. Naenda kwa utu. Kuna shida. Lipo zungumza tu. Mdabana wakobo. Makishumza. Bele mao. Ikira. Luna. Luna. Apo. Na. Na. Ale de kuchua atulo nembe luka tan bana tan tanje de kalikie bafusikie wombe ndie basikeni mbishi elifida na wakati elifuta tusikitu raisi. Hivyo elifida tuzele karikigua kibwa baisike. Rali. Tandwa. Hai. Mungu ambia. Muliona. Hei. Mulisikia. Hei. Mulisikia mtu zikia pishwa. Hai. Mungu atawasamia kumishikia. Kaumu. Zi. Ata hivyo na machi. Debeko wiki hivyo na machi.
Ubunga machi putunga rai. Na ya. Simama ni kwambi. Simama ni. Mche mganga hawezi kukula kitu bure. Tena yeye wewe ndio atakuingiza kwa mateso. Kwa nini unafikiri watu wanateseka wanateseka nini? Wanateseka kwa sababu wao walipoenda kwa waganga. Yule mganga alimdanganya mzuri kabisa. Kama ushamu wadaga mtesa. Lakini anaku na ndio mimi wanataka kanueleze kitu ambacho. Kasikila kawona gera kwa hivyo chukua mkono, pengine mgongo, ama pengine kwa hivyo chukua, alipa popote tu. Wakati anakuweka, ninesa mwenyezamu, wewewewe. Yale amemezea, waku unja upande wake. Kwa hivyo unafikiri ni mjinga. Yale amemeza, amekurudisha upande. Na mposo unakuta kwa mamingi hatu unasikia ati madhabahu inamaliza. Kuna madhabahu watu waliweka. Kuna ile ya wazee waliweka permanent ya ukoo mzima. Lakini kuna watu walikuja wakaweka ndani ya boma za. Sasa hiyo usipoizungumzia ikatolewa ile anga bado utakuwa ukiteseka. Haleluya. Amen. Kama namsindika zaidi. Ona. Chen kurudisha ni makdo. Kwa bono jambruna ba. Loko sikile wazerwa. Katoka subi ya kanda mbasa. Kanda wakutana na mganga. Kambio nbala. Haikumanye. Nego na nasikirane kabisa na mkamu wangu na hivyo kunda nipendu usha mwangu. Mpule ndoi. Mpate mka. Hii? Mwagu mkuku mwangu kunde? Hii. Hai basa. Na isikisa. Amen. Pasa nafikiri alifanywaje. Alipu. Oko nyeru alitani tusente. Oso mwanu wada wana majini kwa kunda kuhuduwa mkao, mwanyinyu kisiko na mka. Na mka basi kila nekutu, hae. Hulu kamekangangana kambuduwa, hae. Mwanisina shide ingi. Nishi mali rafu hindo kutu. Kwa nisi gana? Sasa. Hala wacha nikuambie kitu. Jamali enda kapewa. Na halipo pewa, akapewa majini kata ya masaa 10 na ngapi? Mbili. Lakini wakati anazungumziwa sasa si ile ilizungumziwa ile uzaga kunda kumbudua. Na kumwa nukwa kwenye asada kani kumukungilo wa system. Yani akashake Milan kwamba wale wakota kwamba kabla masalisevike usha winjike yoku kusaa kumusobe. Na kuna mahali alikuwa nataka kuoka, akioka alafu anaenda kuota juu ya juu na maka kuja umlulanya hewa kukogoshela na ujikapishile kitu. Kimbe ndo basi alama lake. Kasha kusa jamando. Sizigana. Na ule zero sede denye na mtu kumani. Na kumani wacha kabusiga mzini. Sasa wame nda pekea. Wacha bahati zaibu wacha kadedaya na mkamru. Ebe le manbu uko hawa. Manbine chwa uko gani isa. Asa neche mkotia mtamalagoga wada. Omono wabe kunda tu buse umro uko. Malago ilu rabi hachi wapi kache ida wapi kache kose zgana uche shoka mulo nyolo mpaka mbe tayari ndiyamona niki
Ndio maana bila kwa ndege hapo. Ni nikata. Chua mabumbulani mama. Ofunya kija. Kimbia kwa baba mesa. Niki. Hata asipo kumbuka Niki. Na baga. Jinga. Sasa ni wazee. Ora kwa ndege hau jinga huki. Wacha kangia nyaka joka mkambini. Kache zikami chukula mbwatubika. Chabia boneka. Haya. Jana wacha na mburi. Titi. Haya. Mgozi. Chicha raka raka. Chia. Niki. Kasa wada hai mduwa mezi ya kuenda leka nisika nitu imanye nisila kiwacha na izami jini kate hei tani wada mtesi ya wada hai mduwa mezi ya kuenda kilungi wajibagamu ingia nbemi kasha lola vecha kwa kindoka chuma uleto wangiru Wangiru wa mfuko nyu. Bisho. One bus. Asa nakumbisha pale pale. Wale wa jamaa hawezi kuhoga huko. Oho kwa enda. Niyo huku njira kwanza kwa system. Sasa oho nkoku mpona wajinga. Bada zikana ka hao. Anishi nene kilurisi shabuani. Kwa hii mchumandazi haa. Utako nimemaliza kitu. Bwana Yesu. Na kurudisha pale pale. Pale wa jamaa walifanyaga mpango yao wakati walitumwa Baringo. Hadi kunda ni kwa udavienda davia chana chombo kabisa. Mtu ametsumbo. Abu chungu cha kwa chuchet. Sasa. Mchawi hawezi kwenda kuroga yule mtu ambaye anaroga wewe umeenda pale. Umu mnesho kunda pesa. Wapu. Anakurudisha pandi. Kama umeenda na kuku. Kuku ya kuzungu shogu ya mbulu wa kindo. Ino. Fumashika nimi. Fumbabasi. Waranganyo. Hecha mmasi. Waku unje ichi. Hivyo tayari amesha kurudisha. Sasa kada kenda. Nasema. Njumande isia. Ono njuma isia. Mana amesha. Kabiziwa kwa hile mizimu. Nenda katika mambo ya nyakati.